Nataka ni mkosoe huyu ndugu yangu wa Mombasa. Kwanza mkutano huo uliofanyika State House sio mkutano kati ya the three arms of government, kwa sababu Kenya Kwanza ndio wenye kuwa wale wanashikilia bunge na wanashikilia pia executive. Weta na huyu King Speaker wa Senate, wao wote ni wawakilishi wa Kenya Kwanza. Mkutano uliofanyika State House ulikuwa kati ya judiciary na Kenya Kwanza. Na mimi kama wakili nataka niseme, tunataka tujue kama wa Kenya ni kipi haswa kilikubaliwa kati ya hawa jamaa wawili pale ndani. Huo mkataba mlioandikisha lazima tuuone, kwa sababu arafa iliyotoka pale inamaanisha ama ilituambia kwamba Koome alitoka pale na magari, Koome alitoka pale na pesa ya kujenga mahakama, Koome akatoka pale na pesa za kuajiri majaji. Na hawa majaji baba, zile duru zinatuarifu kwamba ni mpango wa Ruto kujaza majaji ambao wanaambatana na Kenya Kwanza ndani ya mahakama zetu. Kama nasema uongo, wachapishe mkataba uliafikiwa kati ya Kenya Kwanza na mahakama hapo jana. Jambo la mwisho, shughuli hii ni muhimu sana. Wanasema Waswahili, dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Watu wa Kenya Kwanza wenyewe tayari wameona kwamba kitawaramba 2027. Munasikia wale watu wa Mlima Kenya, tulikuwa tunaambia Gashagwa ni mtu mbaya, wanasema hapana, huyo ni mtoto wetu. Leo hii wenyewe kule Central Kenya wamekubali kwamba Gashagwa ni mbaya, na akikuja na Ruto 2027 wataanguka. Wameanza kusema oh, tujaribu Dindi Nyoro, sijui tujaribu Waiguru. Sisi tunawaambia shida ya Kenya hii ni Ruto. Mumpe Gashagwa, mumpe Ndindi Nyoro, ama mumpe Waiguru kama deputy wake. Kiboko ni kile kile. Wangapi wanasema hao watu lazima waende nyumbani bwana? Kazi imewashinda. Kazi imewashinda, si ndio? Asante sana. Wacha nimkaribishe. Wacha nimkaribishe mkubwa wangu ndani ya bunge la Senate, senator wenu wa hapa mheshimiwa jaji mstaafu Stuart Mazayo. Alafu mheshimiwa Mazayo utamkaribisha naibu wa gavana wa Kilifi. Asante sana.